Nipe Roho Mtakatifu, uniongoze Bwana, majaribu kwangu mengi, nishike mkono Yesu. Nipe Roho Mtakatifu, uniongoze Bwana, majaribu kwangu mengi, nishike mkono Yesu. Ni mnyonge mdhaifu, siwezi peke yangu, nipe Roho Mtakatifu, nipe Roho naomba. Ni mnyonge dhaifu, siwezi peke yangu, nipe Roho Mtakatifu, nipe Roho naomba. Ni mnyonge dhaifu, siwezi peke yangu, nipe Roho Mtakatifu, nipe Roho naomba. Shida nyingi duniani zaniandama mimi, ukiniacha peke yangu nitaanguka Yesu. Shida nyingi duniani zaniandama mimi, ukiniacha peke yangu nitaanguka Yesu. Ni mnyonge mdhaifu, siwezi peke yangu, nipe Roho Mtakatifu, nipe Roho naomba. Ni mnyonge mdhaifu, siwezi peke yangu, nipe Roho Mtakatifu, nipe Roho naomba. Ni mnyonge dhaifu, siwezi peke yangu, nipe Roho Mtakatifu, nipe Roho naomba. Kwa nguvu zako Mwokozi, nitayaweza yote, na kutegemea wewe natumaini.
Sana ombeni bado ndugu zangu kuna nyimbo anabakiza zingine msichoke kuna zingine ameandaa mbeleni tutakula vizuri Bwana Yesu asifiwe Amina basi ni waombe ndugu zangu unapotaka kusema amina unafungua mic yako ya simu mahali ulipo ina ili sauti iweze kutoka Mda mwingine unazo kasema amina hatuisikii. So unapotaka kusema amina unatoa kwenye mic yako huko alafu tunakusikia. Sasa kwa sasa hivi tumruhusu Stefano atufungulie na ombi kwa somo la leo alafu aliyetuandalia somo apite kipindi cha leo cha somo la leo. Karibu ndugu yetu Stefano. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni Tunakushukuru kwa kuwa upendo wako, kwa kuwa na ulinzi wako katika maisha yetu. Baba, tunakuja mbele zako kwa usiku wa leo. Tukupokea sabato. Tukuomba baba ukae katika mioyo. Tunapoenda kusikia neno lako kutoka kwa mtumishi, tunaomba kafungue roho zetu na akili zetu ili tuweze kunywa na kula kutoka kwako baba. Endelea kuwa nasi na kuongoza kipindi hiki kitu ambacho chote tutafanya hapa kiwe cha kukuletea heshima tunaomba kwa jina la Yesu Kristo amen amen basi tumuombe ndugu yetu aliyoandaa somo la leo aweze kukaribia tuweze kumkaribisha Martha ndiye atatupa somo la leo tumuombe akaribie basi huu ndo muda wako Martha karibu sana Amina Hamjambo wana na binti za Mungu popote pale mlipo Hamjambo Na mimi nina furaha kubwa sana kupata na nafasi kama hii ya kujumuika na dada zangu, kaka zangu, wapendwa wangu, watu wote tu kwa ujumla. Kwa kweli jina la Bwana liendelee kupewa sifa. Amen. Kabla ya kuanza somo letu
Ngoja kwanza niombe. Baba, ni katika jina la Yesu tunakushukuru kwa masaa haya ya neema, kwa kuwa pamoja na tunaomba Roho Mtakatifu atuongoze. Nena nasi Baba, tutumie kama vyombo, bali maneno matakatifu yatoke kwako. Yoyote ule atakayesikia basi asirudi kama alivyokuja, bali neno lako liendelee kuwa mbele na iwe ndio ngazi ya kuifikisha juu mbinguni Yesu atakapokuja mara ya pili. Endelea kuwa pamoja nasi katika jina lako Yesu, Mwokozi wetu. Amen. Basi kabla Martha hajaanza, niwaombe ndugu zangu tuweze kumute masauti yetu. Kuna watu watoto sauti zao zinasikilizika. Tuweze kumute simu zetu, kama tunatumikisha simu au kama tunatumikisha tablet, tumute sauti sitoke ili tuweze kumsikiliza mhubiri wa leo. Alafu tuendelee kufuatilia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi kwa yule ambaye anaendelea kutufuatilia aweze kumute popote alipo ili tuendelee kupata vizuri mafundisho ya leo. Karibu Martha. Asante. Somo letu la leo, kichwa cha somo kinaita amani katika changamoto unazozipitia. Imani katika changamoto unazozipitia. Najua mkiangalia pale inajionyesha yenyewe. Basi leo napenda kuchangia na nyinyi ndugu zangu neno hili ambalo ni la muhimu sana katika maisha ya Kikristo. Tunapenda kuona maisha ya Mkristo pasipokuwa na maombi ni shida kubwa sana. Na shida hilo ni sawasawa na mtu anaweza ukawa hauli chakula, yani huwezi ukapata nguvu yoyote ile, kiasi kwamba inatokea yani utakuwa ni mdhaifu, na unaweza ukasababisha hata magonjwa makubwa ndani ya mwili wako, mwisho wake ukaumwa, ukapata udhaifu, ubovu wa mwili, na matokeo yake kafa kwa kuwa huna kinga yoyote. Lakini ni sawasawa na Mkristo. Mkristo bila maombi, hakika wewe ni wakufa tu. Ni mengi tunayaona, watu wengi huwa wanasali, wengi sana, lakini hawana na nafasi ya kujipatia ule muda wa kumwomba Mungu ili wakue kiroho. Na Mkristo bila maombi kweli hapo inakuwa ni kitu ambacho hakieleweki. Na tunaona umuhimu wa maombi, hata Yesu mwenyewe alikuwa ni kielelezo. Na ukiangalia cheo ya Yesu, ni mtu kabisa alikuwa hapashwi hata kuomba, lakini kukua Yesu kwanza alikuwa ni Mungu. Na kama Yesu alikuwa ni Mungu, basi yani alikuwa hana umuhimu wote ule wa kuomba, lakini kwa kuwa aliona nguvu ya maombi, basi alitenga muda na akawa ni mtu mwenye kuomba muda wote ule. Na sisi kama sisi lazima tufate kielelezo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Ni kweli maombi ni ya msingi sana katika maisha. Basi tuombe. Kuna mtu ambaye amefungua sauti mahala alipo aweze kumute ili ndugu yetu aweze kuendelea.
Haya, karibu Martha. Ndiyo, asante. Yeah, so tunaona umuhimu wa maombi ndani ya maisha ya mwanadamu aidha ndani ya maisha ya Mkristo, kwa sababu tunaona Yesu mwenyewe ndiye kielelezo kikubwa. Aliomba muda wote ule, na huku alikuwa na mitume wake. Na mitume wake kuna kipindi alienda na mitume wake kuomba ili wakeshe huku katika maombi, lakini mitume wake wakawa wamelala. Akawaamsha na kuambia, yani hamkutenga hata muda kidogo ili muombe pamoja nami. Lakini mitume, kwa kuwa ndo hivyo, walikuwa na udhaifu wa kiroho, walikuwa na njaa ya kiroho, na walikuwa hawajavuviwa na Roho Mtakatifu ili kuwapatia ile nguvu ya kuomba, kwa kweli waliendelea kuzoofika. Na sisi kama sisi, hakika inafika na nafasi ya kutenga muda maalumu ili kumuomba Mungu aendelee kutusaidia. Sasa leo tusiende mbali, tutaenda katika kitabu cha Joshua sura ya 10 mstari wa 12 hadi 14. Tuone, yani ni mifano ambayo inaleta chachu kwetu kama sisi tuwaige wale ambao walikuwa na bidii ya kuomba katika Biblia. Waliomba na kweli wakajibiwa na Mungu. Tuone nguvu ya maombi. Ndio, msomaji wetu, naomba atusomee Joshua sura ya 10 mstari wa 12 hadi 14. Basi James, karibu uweze kutusomea kwa yule wa Kiswahili alafu wa Kirundi ambaye ni Stefano atafuatilia. Karibu James. Tunasoma katika jina lake Yesu Kristo. Yeshua sura ya 10 mstari wa 12 panasema, wakati Mwenyezi Mungu alipowatia Waamori mikononi mwa Waisraeli, Yeshua alimuomba Mwenyezi Mungu mbele ya Waisraeli wote akisema, wewe jua, simama juu ya Gibeoni, wewe mwezi katika bonde la Ayaloni. 13. Jua likasimama kina na mwezi ukasimama mpaka taifa la Israeli lilipolipiza kisasi maadui wake, kama alivyoandika katika kitabu cha Yashari. Jua lilisimama kimya katikati ya mbingu, likakatiza safari yake kwa siku nzima. 14. Siku kama hiyo haijawahi kuwako kamwe, wala haijapata kuonekana siku ambazo Mwenyezi Mungu amemwitikia binadamu kwa amana hiyo, maana Mwenyezi Mungu mwenyewe aliwapigania wa Israel. Amen. Amen. Ndiyo, na mimi nitarudia, tunaona ipo mifano mingi ndani ya Biblia, mambo makubwa na ya ajabu aliyoyafanya Mungu kwa watu wake. Ipo mifano mingi na ya ajabu, na tumeshaona katika kitabu cha Joshua jinsi Mungu alivyofanya maajabu kwa watu wake. Kwa hiyo hata na sisi leo, yani tunapomtegemea Mungu, tunapotenga muda maalumu kwa kumkaribisha Mungu ndani ya maisha yetu, na sisi vile vile atafanya nini? Atatusikia. Kwa hiyo hakuna jambo gumu lisilowezekana kwa Mungu. Inafika na nafasi ya mimi na wewe, ndugu yangu unayenisikia, hebu tujaribu kutenga muda, tumuombe Mungu. Kwa kuwa tunamuona hapa Joshua alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini alitia imani yake kwa Mungu. Kwa hiyo tunaona kwa kweli Joshua ni chachu kubwa sana ya kutuvutia hata sisi wa leo. Kwa kuwa Joshua hakukuwa malaika, Joshua alikuwa mwanadamu kama sisi,
Angalia sasa la ajabu hapa ambapo Joshua alimuomba Mungu amsimamishie jua ili aendelee kufanya operasio yake siku ile, yani usiku usiche kabla hajamaliza kufanya ile operation yake ya kupigana na wale maadui. Kwa hiyo tunaona jinsi Mungu, tukimtegemea Mungu na tukimweka Mungu kuwa wa kwanza ndani ya maisha yetu, hata na sisi tukimuomba Mungu atatushindia. Mungu ameumba dunia na vyote vilivyomo muda wa siku sita. Imagine, ndo Mungu muumba wa mbingu na dunia. Ameviumba hivyo vyote muda wa siku sita. Lakini mwanadamu kama Joshua, kama mimi hapa naweza nikasema mimi ni muombe Mungu. Mungu, naomba simamisha hii jua na mwezi, yani kabisa visitikisike ili hii operation ambayo tunaifanya ikamilike. Na Mungu anasikia vitu ambavyo viliumbwa muda wa siku sita. Kwa Mungu siku sita kwa kweli ni siku nyingi sana. Imagine wewe mwenyewe umefanya kazi muda wa siku sita, alafu sasa mtu anakuja kukuambia simesimamisha. Hata wewe mwenyewe utaona ni mshangao mkubwa sana. Lakini tukiwa na imani na yote vinawezekana. Amina. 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 Ndio. So hapa tunaendelea. Ya kwamba na wewe Mwenyezi Mungu akasimamisha hiyo jua, tumesha soma. Watu wa Mungu walikuwa wakipigana vita na wafalme watano wa Amori waliokuwa wamekuja kupigana na wa Gideoni. Walikuwa wamejisalimisha kwa Waisraeli. Joshua akawapiga hao wafalme watano na majeshi yao, lakini akaona kuwa kama jua litakuchwa, Waisraeli hawatakamilisha kazi yao ya kuwaangamiza maadui wa Mungu. Ndipo Yoshua akaomba jua lisimame na mwezi litulie. Mtu anaweza asijue maana ya jua na mwezi kusimama. Kinachofanya jua na mwezi kusimama na mwezi kusimama vizame ni kujizungusha kwa sayari yetu. So kwa hiyo tunasikia hapa gisi kitabu kinatuambia kinachofanya jua na mwezi kusimama ni katika mzunguko wa sayari. Kwa hiyo sayari ni dunia hii. Yaani dunia, jua inapokuwa juu, yani ina maana kila kitu kilisimama. Kila kitu kilisimama. Na hawa Waamori ambao walikuwa ni wafalme watano walikuwa wanajigamba sana. Ni watu ambao ni mapagani, walikuwa wanataka kuleta miungu yao ndani ya watoto wa Mungu. Lakini kwa kuwa Mungu yuko upande wetu, hakika chochote kile ukimuomba na ukiwa ni mwaminifu mbele ya Mungu, hakuna adui yeyote yule anaweza kusogelea. Ndiyo, tunaendelea na story. Hapa inasema ya kwamba sayari hii iliacha kufanya kazi, iliacha kujizungusha kwa muda wa kama siku nzima. Ndiyo, kaka James ameshatusomea pale. Kwa hiyo dunia iliacha kuzunguka muda wa siku nzima. Na ni kazi, ilikuwa ni kazi nzito sana. Lakini tunaona jinsi Mungu huwa anasikia watoto wake. Na kama Mungu anasikia watoto wake, kwa kweli na sisi inafika hatua ya kutenga muda ili tumkimbilie Mungu wetu. Ukiwa mwaminifu kwa Baba, na Baba kweli hato kuachilia. Hebu jaribu kutoa mashaka ndani ya maisha yako. Unasumbuliwa na nini pale ulipo? Je, ni magonjwa?
Je, ni matatizo tu ya kimaisha ya kawaida, ni uchi, ni njaa, changamoto ipi, ambayo itasababisha wewe ukose kuwa na ukaribu na Mungu wako. Ebu jaribu kutenga muda, muombe Mungu, mlilie Mungu. Kwa kuwa Joshua alikuwa ni mwanadamu kama sisi, lakini alimlilia Mungu. Alifia imani yake kwa Mungu, na Mungu hakika akasikia maombi yake. Imagine mpaka Mungu akasimamisha jua na mwezi zikasimama, ili apige wale nini, wale maadui ambao walikuwa wanataka kuja kuvuruga kundi la Mungu, aidha familia la Mungu. Kwa hiyo mimi na wewe ni watoto wa Mungu. Haijarishi ni changamoto za aina gani tunazozipitia katika maisha, ndugu yangu. Lakini tukimweka Mungu kuwa wa kwanza ndani ya maisha yetu, hakika Mungu atatusaidia. Jaribu kutenga muda, muombe Mungu, toa mashtaka, kuwa na imani, na Mungu atakutendea makuu na maajabu. Ebu, tunajaribu kuona pia kisa kya Ana. Ana, mke wa Elkana. Basi, ningeomba kwanza wa Kirundo tusomee kwenye Kirundo, wa Kirundo wafuatilie pia. Ila soma. Karibu Stefano, tusomee kwa Kirundo tuweze kuelewa, kuna watu wanafuatilia wa Kirundo. Karibu. Kadusomee muri Yosua igice cya 10 umurongo wa 12 kugeza ku murongo wa 14 haravuga ngo: Kumusi Uhoraho yagabuye Abamori mu maboko y'Abisirayeli, Yosuwa abarira Uhoraho maze abugira imbere y'Abisirayeli ati: Zuba agarara kuri Gibeyoni, naho kwezi mu kiyaya Ayaloni. Nuko izuba ritarira hagarara, ukwezi kuguma aho kwari kuri, gushitsa aho iryo hanga rimariye kwihora abansi babo. Mbega ibyo siko, mbega ibyo siko byanditswe mu gitabo cya Yashari. Mbere izuba ryakubitse bakurenga, kumara nk'umunsi wose. Kandi uwo munsi nta wigeze gukwana nawo, ari mu wa cyane mu waheruka, aho Uhoraho yumvise kumusaba k'Uhoraho ariwe yagwaniye Abisirayeli. Ndiyo, samahani nilikuwa nimeshaenda kwa sababu ya nani ya Aruga, ndo hivyo tena tukasahau. Tulikuwa tunataka wa Kiswahili kimaliza kusoma, hata wa Kirundi anaunganisha ili upite unaendelea kwa pamoja. Amina. Na ndo vizuri zaidi. Ndiyo, hapo tunasoma kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza. Halo? Tuko pamoja? Yes, tuko pamoja. Umesema Samueli wa kwanza. Yeah, Samueli wa kwanza 1-15. Basi tumtafute hapa Samueli wa kwanza ili wanaofuatilia waweze kumpata. Yaani sura ya kwanza, alafu na unaenda mpaka unaruka unaenda 15. Basi Samueli wa kwanza ameshapatikana hapo. James anaweza katusomea. Ndiyo. Samueli wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 15 anasema hivi: Hana akajibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni, mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. 16. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa
katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu, ndivyo nilivyonena hata sasa. 17. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomwomba. 18. Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukunjamana tena. 19. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elkana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. 20. Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamuita jina lake Samuel, akisema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana. Amina. Kirundi Samweli wa mbere, kitabu cha mbere mlango wa 15. Ariko Hana aramwishura atoyaye mwami wanjye, umuntu yabonye amahani na nyoye cyangwa kuboreza, ariko nariko nasuka amajojo yanjye imbere y'Uhoraho. Nubwire ngo ndi umuntu w'umunyangeso, kuko akanya kose navugana umubabaro n'amaganya y'imirindwi. Maze Eli aramwumva ati, nuko niwigira amahoro Imana ya Isirayeli iguhe icyuho isabye. 18. Nawe aramwishura ati, numpagaze jyewe Uhoraho, jyewe inshoreke yawe. Maze uwo mugore arigira araheza ararya, ntiyasubira kwiraburanirwa ukundi. 19. Bukeye barazinduka bajya imbere y'Uhoraho barasenga, bahejeje barataha basubira iwabo i Rama. Maze Hana ararira Hana umugore wiwe, Uhoraho aramwumva. 20. Igihe kiragera, Hana asama inda, atuma umwana w'umuhungu amwita Samweli, ati, kuko namusabye Uhoraho. Amina. Ndiyo, hapa tunaona habari ya Hana, na mimi ngoja nisome kidogo. Inasema hapa, Penina mke wa pili wa Elkana alimchokoza sana na kumsikitisha kwa sababu alikuwa hazai, kana kwamba Hana alikuwa hazai kwa sababu ya ujinga wake, na yeye Penina alizaa kwa sababu ya werevu wake, bila kujua kuwa atoaye watoto ni Bwana. Hana alikwenda Shilo, mahali lilipokuwa hekalu, akaingia hekaluni kuomba ili Mungu ampe mtoto wa kiume. Hana anasema, nimeimimina roho yangu mbele ya Bwana, Bwana ampe mtoto. Mungu akasikia sala ya Hana. Kwa hiyo hapa jina la Bwana lipewe sifa jamani. Amina. Hapa tunaona haya yote yanaendelea kutuonyesha jinsi mtoto wa Mungu, yani unapomtegemea Mungu katika maisha yako, haijarishi ni mlima gani unapitia matatizo, haijarishi ni changamoto zipi unazozipitia katika maisha yako ya kuna watu ambao wanaweza wakakuona wewe ni mjinga, hufai, hustahili, wewe kwisha habari, umeshaishiwa, lakini hujui Mungu anakutarajia nini. Aidha Mungu anakuwekea nini, anakuandalia nini katika maisha. Kuna watu ambao leo katika maisha ni mapenina, wachochozi, yani wanapokuona wanaona wewe hufai kabisa, wanapokuona yani ni kukutolea unabii
usiokuwa hata na utabiri wowote ule katika maisha, yule kwisha habari, yule hafai sasa hivi, yule kaishiwa, yule sijui kalienda kakaruzi. Lakini hapa tunaona jinsi Ana hakuwa na mjibu huyu mwanamke mwenzie, lakini Ana aliendelea kumimina moyo wake kwa Mungu na kumuomba Mungu, na hakika Mungu alisikia maombi ya Ana na Mungu akamjibu Ana sawasawa na nia ya moyo wake. Kwa hiyo maneno haya yanatutia nguvu, maneno haya yanatupatia ujasiri. Hakika nasi tukitenga muda maalum kwa kumuomba Mungu, muumba wa mbingu na dunia, hebu tujaribu kutoa mashaka ndani ya maisha yetu. Kuna kipindi leo wale kuna watu wanaumwa, unaumwa magonjwa, yani unaenda hospitalini, unaenda sijui wapi, huna lolote lile, huna chochote kile cha kufanya. Na sana ukishafikia labda waganga wanasema sema, yani hapa haya magonjwa ndio yanaishia hapa hapa, wewe ni wakufa, basi unakuwa ni mtu wa mashaka, unakuwa ni mtu wa yani hujui kama Mungu aliyefungua tumbo ya Ana na ndiye atakausha yale magonjwa, Mungu aliyefungua Ana mtoto na ndiye naye atakuja jibu katika changamoto zote unazopitia. Vipi? Nini nakusumbua? Nini nakutatiza? Je, ni changamoto za maisha? Ni changamoto za kifamilia? Ni changamoto ipi inakusumbua? Hebu jaribu kumpatia Mungu moyo wako, mimina moyo wako kwa Mungu. Tenga muda na nafasi ya kumomba Mungu. Amen. Hakika, amen. Mungu atajibu maombi yako. Amen. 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 Watoto wa Mungu, inafika na nafasi, tumwachie Mungu. Tumwachie Mungu. Yaani wewe kujitoe na umwambie Mungu, nimesalenda yote. Mimi ni wako Baba. Toa mashaka. Mashaka ndiyo inayosababisha tunakosa na tunajifungia milango ya baraka. Inakuwa mimi kweli hivi kweli nitafanya hivi? Hasa kama wasichana ambao unakuta ndo wameshakuwa over age. Inakuwa hivi kweli mimi kweli nitapata mchumba kweli? Hapa tu nikasheshe. Wewe mwenyewe umeshajitilia mashaka. Ina maana huamini kama Mungu yupo anaweza akatenda. Lakini unaposema Baba, kwa wakati wako utajibu, mimi najitikita ndani ya miguu yako. Hebu fanya mambo. Mungu yule aliyejibu Ana na ndiye yule yule atakaye kujibu na wewe dada. Mungu yule yule aliyesimamisha mwezi na jua na ndiye yule yule atakaye kukufungulia na wewe mambo yako mazuri yakawa mazuri. Ni nini kinakusumbua? Kuna mwingine wetu leo unakuta yani tatizo lako wewe linakuwa ni yani unakuwa unaenda mitaani kule kuambia watu, watu watakusaidia nini? Sana mtu atakusikiliza, atakupatia pole, kumbe zile ni pole za unafiki, pole za kina Penina. Na huku ndani ya moyo wana vidonge na wewe. Mkimbilie Yesu, ni nini namshinda Yesu? Hakuna jambo ngumu linalomshinda Yesu. Hebu jaribu kumkimbilia Yesu, na Yesu pekee ndiye mtatuzi wa maisha yako na ndiye mtatuzi wa matatizo yako. Tunashuka na maandiko yetu katika kisa cha Samsoni. Amina. Ndiyo. Samsoni, kabla ya kusoma, kabla ya kuingia kwenye fungo, mimi nitaenda kwanza, kuna maelezo madogo hapo. Inasema, Samsoni alinyolewa nywele zake, nguvu zake zikamuishia. Wafilisti walimkamata, wakamtoboa macho. Akawa kipofu. Ile ya kuitukuza miungu ya Wafilisti. Embu mwalimu jaribu kutusomea Waamuzi 16
inanishindaga kutofautisha sijui sura sijui mstari sura ya 16 mstari wa 28 hadi 30 tuone kisa cha nani cha huyu Samsoni naye 16 ngapi umesema 16:28 hadi 30 anzia 28 hadi 30 kitabu cha Waamuzi sura ya 16 mstari wa 28 tunasema Samsoni akamwita Bwana akasema Ee Bwana Mungu unikumbuke na kuomba na kukanitie nguvu na kuomba mara hii tu Ee Mungu ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili 29 kisha Samsoni akajishika nguzo mbili za katikati ambazo nyumba ile ilikaa juu yake akazitegemea moja kwa mkono wake wa kuume na moja kwa mkono wake wa kushoto 30 Samsoni akasema na nife pamoja na Wafilisti akainama kwa nguvu zake zote ile nyumba ikaangukia hao wakuu na watu wote waliokuwa ndani yake basi wale watu walio waua wakati wakufa kwake walikuwa wengi kuliko wale aliyowaua wakati wa uhai wake amen. Kadusome mu Kirundi igitabo cy'abacamanza igice cyaho cya 16 mbere ku 48 kuza ku 33 maze Samsoni atakambira Uhoraho ewe mwami Uhoraho kwinginze nyibuka umvise imwe gusa nsubirize abafarisitiya mu nkoko akakanye gusa nkore amaso yanjye nuko Samsoni afata izo hagati arazegamira ukuboko kw'iburyo gufata imwe ukw'ibumoso iyindi maze aravuga reka mpane n'abafilisitiya araheza ariko zose arazishika inzu ihombokera kuri babagamba no ku bantu bose banayo nuko abo yishwe baruta akiriho Amen. Ndio. Hapa tunaona kisa cha Samsoni. Samsoni kwanza alikuwa ni mnaziri wa Mungu. Samsoni aliendana na Mungu na mapenzi ya Mungu. Alafu Samsoni tena huyo akaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Nyote mnajua historia ya Samsoni jinsi alivyokuwa. Akaenda kujichanganya na wanawake waki Filisti ambao ni wanawake wa kipagani. Samsoni akashikwa akaroboniwa mwisho akakatwa nywele. Unaziri wake wote wa kimungu ukamwishia. Tunajifunza nini hapo? Bado kuna tumaini katika changamoto. Tumaini lipo. Ndugu yangu, unayenisikia leo, je, wewe ni Samsoni wa sasa? Ni mengi tunafanya mambo mengi yasiyompendeza Mungu. Tumeijua amri za Mungu. Ni mengi tunahubiriwa, tunafundishwa, lakini bado tunaendelea kuwa masamsoni wa kiroho. Tumeasi kimwili, kiroho.
tumeasi kiasi kwamba mpaka nguvu zinatuishia. Je, umesharubuniwa na mwovu shetani? Huu ni muda. Fanya matengenezo. Bado Mungu anakuhitaji katika maisha. Mungu hajakuchoka. Japokuwa wewe utajiona kuwa sifai. Nimeenda huku na kule. Nimepokea sijui imani zisizo stahili za uongo, sijui na za nini unachanganya kule mambo mengine ambayo yani hayastahili kabisa. Lakini bado wewe ni mnaziri. Samsoni alienda huku na kule. Alipoteza ule unazifa wake wa unaziri wa kuitwa mtoto wa Mungu na akatekwa. Samsoni mpaka akawekewa kwenye jumba ili achezewe, yani aanze sasa, yani akuwe ni dese anime sasa. Kwanza kuchezea vile vimiungu ambavyo havisemi, havikuli, haviongei, havifanyi chochote kile. Ni sawasawa mimi na wewe leo. Leo tunasimama hapa kwa ujasiri kwa kuongea na dada na kaka. Lakini hatujui huko nyuma kule. Labda kule nyuma huko katika muda wa siku sita, fanya kazi siku sita na siku ya saba ni sabato ya Bwana. Labda katika huko siku sita tumefanya nini? Hata kuna wamoja wetu wameingia nyumba ndogo kule. Kuna wengine wetu umbea. Kuna wengine wetu hakuna muda wa maombi. Kuna wengine wetu ndio manake ni yaani tukiingia kwenye masimu. Wewe acha tu. Unaziri ule tunaupoteza. Bado kuna tumaini. Tumaini lipo. Usikate tamaa. Haijalishi wewe umemkanyaga Mungu kiasi gani. Usijione mpweke, usijione mimi hivi sistahili, lakini bado kuna tumaini. Samsoni, kisa cha Samsoni kinatupatia tumaini kubwa. Rejea. Samsoni katika changamoto. Samsoni alimuomba Mungu akasema Baba, nitazame mimi nirejesheye nguvu zangu ili nilipize hawa wapagani. Hakika kwa kuwa Mungu ni pendo, Mungu ni tumaini, nini inamshinda Mungu? Ni changamoto zipi unazopitia ni uongo ni shida, ni njaa, ni uzinzi, ni kuvunja sabato, ni magonjwa ya aina gani inakupitia? Ebu rudi kama Samsoni alivyorejea. Alirejea na kumuomba Baba, naomba rejesha nguvu zangu ili nilipize hawa Wafilisti. Hata mimi leo naweza nikasimama hapa mbele yako, haujui ni mangapi nimepitia huko. Lakini bado Mungu anaendelea kunitafuta, riziki njoo. Usivunjike moyo. Usikate tamaa. Haijarishi natukanwa kiasi gani. Haijarishi unachafuliwa kiasi gani. Huyo anasimama simama hapo kwenye mitandao kuambia watu vitu ambavyo havimfanani. Achana na utapeli wa kina Penina. Amina. Amen. Endelea kumuomba Mungu. Na Mungu atakuklini. Mungu atarejesha tena ule unaziri wako. Na utayashinda yote. Tutayashinda yote katika yeye atutiae nguvu. Amina. Kuna jambo. Kwa kweli Samsoni ni funzo kubwa sana kwetu. Samsoni alipitia mambo mengi. Lakini Samsoni hakukata tamaa. Mungu alirejesha ule unazifa wake, yani ukarudi tena upya. Na wale wote ambao walikuwa wakimkejeli, wale wote ambao walikuwa wanataka kumfanya dese anime, akawafezeresha na wenyewe ndio wakageuka madese anime sasa. Jamana, jina la Bwana lipewe sifa. Amina. Ndiyo. Amina. Samahani sana nisiwachosheni watoto wa Mungu, endeleeni kunivumilia. Ndiyo. Msomaji wetu tutaenda katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 6 tu hapo.
Basi msomaji wetu tusomee. Tunasoma katika jina lake Yesu Kristo, Mathayo Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 6 panasema, naye heri awaye yote asiyechukizwa nami. Amina. Tunasimamuri Mathayo. Niendelee. Hapana. Tunasimamuri Mathayo gice cha 11 umurongo wa 6 haravuga ati, kandi hahigwa uwo ivyanje bitazocitaza. Amen. Amen. Ndiyo, na mimi nasoma hapa katika Kiswahili hiki, inasema heri mtu yule ambaye hana mashaka nami. Heri mtu yule ambaye hana mashaka nami. Amen. Je, una mashaka moyoni mwako? Hebu jaribu kufungua moyo wako. Mulilie Yesu. Ukimukia Yesu kuwa wa kwanza ndani ya maisha yako, haijarishi ni changamoto gani unazopitia, toa mashaka. Unajua kitu kinasababisha sisi tukose kujibiwa maombi yetu ni mashaka. Yani mashaka, hivi kweli mimi nitaweza, hivi mimi nitafanya, hivi kweli, yani ikisaza, hivi kweli, yani, na ndo inasababisha tunakosa hata na zile nguvu za Roho Mtakatifu ndani ya maisha yetu. Jaribu kutoa mashaka, kuwa hodari, jipe moyo, ujue kwamba wewe ni mtoto ambaye, yani ni milki, wewe ni mtoto wa mteule, taifa takatifu ni wewe, unatafuta, unazingirwa usiku na mchana, Mungu anakuwekea ngao zako. Laiti ungelijua jinsi Mungu anavyokufikiria mema siku zote za maisha yako, usingelitia mashaka. Hebu toa amina. Amen. Ndio, tunaenda tena hapo kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 20. Tunaweza tukaanza 16. Amen. 17:20. Bali Mathayo 17:17 panasema, Yesu akasema, kizazi kichomini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huyo kwangu. 18. Yesu akakemea pepo, naye akamtoka yule kijana, akapona tangu saa ile. 19. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faraga, wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? 20 panasema, Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima huu ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Amen. Amina. Turasoma mu Kirundi mu gitabo cha Mathayo igice cha 17, turahera ku murongo wa 17 kugeza ku murongo wa 20. Haravuga ati, Yesu arishura ati, yemwe ab'iki gihe mutizera bibidambi, nzogeza ryari kubana namwe? Nzogeza ryari kubihanganira? Nimumunzanire hano. 18. Yesu aramukankamira, dayimoni amuvamwo, umuhungu aca akira uwo mwanya. Maze abigishwa baza kuri Yesu biherereye, baramubaza bati, tweho ni iki cyatumye bitunanira kumusenda? Murongo wa 20 aravuga ati, arabishura ati, nukwizera kwanyu guke. Ndababwira ukuri, namba mufise ukwizera kungana n'akabuto ka sinapi,
mwobwira kino gisozi muti mukaha uje hajya kandi cyo kwimuka kandi nta kitazobashobokera. Amina. Amen. Amen. Jamani, jina la Bwana liendelee kupewa sifa. Amina. Hapa tunaona jinsi Yesu mwenyewe ameambia wanafunzi wake, yaani hata mkiwa na imani kama mimi nasemaga imani kama punje ya mchicha, mchicha ile, yaani ka imani kadogo kama punje ya mchicha, mtaambia huu mlima ungoke. Mlima huo ni nini? Mlima ndo haya changamoto tunazopitia katika maisha. Amina. Maisha haya yaliyo gumu, magonjwa, sijui changamoto za kaya na familia, sijui nini financial, sijui kila aina yote ya shida ndo milima. Lakini kulingana na imani zetu ni haba. Tutaombaje ili tusikiliwe na Mungu? Lakini mimi nina siri moja ambayo nataka kukuambia ndugu yangu unayenisikiliza. Siri yangu ni ipi? Siri yangu ndo hii sasa. Hebu jaribu kutenga muda maalumu. Muombe Mungu. Kuwa na nafasi, tenga na nafasi ya kumuomba Mungu. Hata kama wewe huna imani, aidha imani yako ni ya mashaka, jaribu kumuomba Mungu kuanzia leo. Mwambie Baba, naomba unipe Roho Mtakatifu ya kuniwezesha ili chochote kile ambacho kinachonipitia niwe na imani ya kukistahimili na niwe na uhakika ya kuwa Baba utatenda kwa muda wako. Amina. Hiyo ndio. Amina. Jaribu kutenga muda wa maombi. Hivi itakuwaje sisi tunajigamba ya kwamba sisi ni mwanajeshi? Yaani mwanajeshi unavaa mabuti, unavaa sijui makombati yale, alafu huku huna silaha. Kisha unaenda tu kwa maadui, utauawa. Hujiandai. Ni sawasawa na Mkristo bila maombi. Wewe utakuwaje Mkristo ni siku ya Sabato tu ulishakunguta Biblia, huyo naenda. Yesu kwetu ni rafiki. Amiwaja pia. Hili? Yesu kwetu ni rafiki. Amen. Mtafute maadamu anapatikana. Tenga muda, omba Mungu kwa bidii akupatie Roho Mtakatifu. Ili chochote kile, changamoto yote ile inayokupitia ikufa, yani uwe strong, usema hili litapita. Hii ni mikwala ya Penina tu, yatapita. Nasimama odari. Unapomtegemea Mungu, Mungu atafungua njia. Haijarishi uko katika sehemu gani, unapitia changamoto za aina gani, Mungu yu pamoja na wewe. Hebu jaribu kutoa mashaka. Amen. Amina. Ndio, mbarikiwe sana ndugu zangu. Tuendelee na tunatamalizia, msichoke sana. Tuende na Wathesalonike wa kwanza 5:17. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 anzia 16. Naomba taona hapo pia kwenye screen umeshajiandika. Okay. Ndio nimeona. Anzia 16. Haleluya. Amen. Amen. Basi Wathesalonike wa kwanza sura yake ya 5 mstari wa 16 panasema hivi. Furahieni siku zote. Ombeni bila kukoma. 18. Shukuruni kwa kila jambo.
Apo apo inatosha mwalimu samahani. Abitasroniko ba mbere. Okay. Igice cya gatanu umurongo wa 16 na 17 aravuga ati munezegwe iminsi yose musenge ubudasiba. Amina. Amina. Jamani. Amina. Yani hapa jamani tunaona matumaini yetu makubwa, hatuna silaha yoyote ile ya kumshinda muovu. Silaha yetu ni maombi. Kuna wengine watajigamba leo wameshawekaweka sijivi mavitu mikononi, mairizi wanaweka viunoni, wanajichanja chanja. Eh, sisi tuna damu ya Yesu ambayo ilimwaga, yani hiyo ndio kafara yetu kubwa. Kwa nini ujiharibishe tu mwili? Eh? Mimi riziki tu nijaribisha tu mwili wangu tu. Haiwezekani, siwezi. Mimi mtu anapokuja sema chukua hii sijui ndio uchawi sijui ndio nini. Anaambia mimi nimeshatolewa kafara na Yesu aliyenifia pale msalabani Golgotha. Tayari hiyo ndio kafara. Amen. Eh? Amen. Kwa hiyo jamani ombeni bila kukoma. Yesu yuko pale, eh? Ni kuhani wangu. Anasimama katika kiti cha rehema. Na ananiombea usiku na mchana. Ya nini sasa nijisumbue nianze endaenda kuwaganga sijui waganga wa kienyeji, sijui nini na nini. Yaani Yesu hatuombi bili. Jamani kuna mtu anaulizwa bili hapo ya kuomba? Hakuna. Yaani wewe ni ku open your mouth. That's it. Yaani mdomo tu. Ya hii tu ndo kila kitu. Lakini hapo utatoka hapo. Mbarikiwe sana watoto wa Mungu. Ombeni bila kukoma. Jamani tengeni muda jamani. Huu ndo muda wa kumtafuta Yesu maadamu anapatikana. Jamani mimi muache tu ni renge, muache tu ni cheke. Niko ndani ya Yesu, nimeona mkono wa Yesu ndani ya maisha yangu. Eh, na mimi nawahitaji kaka zangu, dada zangu, ndugu zangu, njooni tuone huu utamu wa Yesu. Eh? Yaani ukiwa ndani ya Yesu, ukiwa hata changamoto za aina gani zikujie, yani wewe utakuwa uko tu comfortable. Eh? Utakuwa una meremeta meremeta. Utakuwa una nawili nawili. Yaani hata kama wewe ni mama wa miaka 40, utaonekana ni mama wa miaka 25. Kwa sababu za uko ndani ya Yesu. Eh? Amina. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amena. Ndio. Ah, tunarudi nyuma tena kidogo twende katika Mathayo ambalo litakuwa ni somo letu la mwisho. Ah, Mathayo sura ya 11:28. Mathayo 11 mstari wa 28 panasema hivi: njooni kwangu nyote msukao na wenye kulemewa, nami nitawapumzisha. Amina. Amena. Amena. Turasema mu zina rya Yesu. Mathayo itakamena umurongo wa 28. Nimuze kuri jewe mwese abananiwe n'abaremerewe ndabaruhura. Amena. Ndio. Amen. Ndugu zangu, tumeitwa na Yesu. Yesu anatuita. Njooni nini nyote msumbukao na mlemewao na mizigo mizito. Ni mzigo gani unakuniambia kwanza? Hebu tuambizane kwanza. Ni mzigo gani unakuchinda hapo ulipo? Eh, ni changamoto gani inakuzidi? Eh? Unajua kuna story moja ya mama mmoja ambaye alikuwa mkulima. Yule mama alikuwa anaenda sehemu ya mbali sana kwenda kukata kuni. Yani alikuwa ni mlimaji, baada ya kulima anakusanya nini? Anakusanya nani?
anakusanya mboga mboga, makuni, kila kitu. Kwa kweli alikuwa na mzigo mkubwa sana. Sasa katika ule mzigo ambao alikuwa nao, basi ulikuwa ni mzito, yani hawezi kuinuka, hawezi kuzunguka, yani mzigo ni mzito, lakini hakuna jinsi, ndo maisha yake hayo. Mama yule aliendelea na safari. Baada ya kuendelea na safari, akafika katikati ya njia, maji ambayo alikuwa nayo ikamuishia. Chakula ambacho alikuwa nacho kikamuishia. Nguvu zikamuishia. Yani alikuwa tena hana na namna yoyote ile, na hakuna jinsi aache ule mzigo, kwa sababu ndo mzigo mna chakula na ndo mna matumizi kila kitu ya nyumbani. Ikabidi sasa dereva mmoja akawa anapita tu, yuko naenda zake huko safarini huko sehemu anapopajua yeye. Sasa yule dereva akamsikilia huruma. Baada ya kumsikilia huruma, akasimamisha gari. Akamwambia, mama, naona unachoka sana. Unahitaji nini? Akasema, mimi nachoka na naenda mbali. Basi yule yule dereva akasema, basi kumbe kwa hiyo hata kwa kuwa na mimi naenda huko mbali sehemu ninapojua mwenyewe, lakini kulingana na huu mzigo mzito ambao nakuona uko nao, kwa kweli hautafika, utafia njiani. Ngoja panda ndani ya gari langu, alafu nifanye nini? Nikupumzishe. Basi yule mama akapanda ndani ya gari na kile kitunga kilikuwa mgongoni na vingine vitu vilikuwa kichwani. Basi yule mama akaingia ndani ya lile gari. Yule mama baada kuingia ndani ya lile gari hakutua ile kitunga, hakutua ule mzigo wa kuni kichwani, akaendelea vile vile. Sasa dereva alipokuwa anaendesha gari, anaangalia kwenye kioo cha nyuma, bado anaona yule mama anangangania ule mzigo. Sasa yule dereva akasema, jamani, hivi huyu mama mimi nimemweka ndani ya hii gari ili kwa kumpumzisha, lakini yeye hataki kutoa huu mzigo wake. Yule dereva akasimama, akamwambia, mama, hapana, mimi nimeleta hii gari kwa kukusaidia wewe nikupumzishe huu mzigo. Basi yule mama akasema, ndio nasikia. Yule mama kaendelea. Dereva kila akiangalia kwenye kioo cha nyuma anaona yule mama anangangania ule mzigo. Mwisho dereva akasikia hasira. Akasema, basi haina maana ya kukusaidia, wewe utabaki na mzigo wako. Yule mama akakosa nini? Akakosa msaada kulingana na kungangania mzigo ambao aliyokuwa nao mabegani, sijui kichwani na mgongoni. Yule mama akakosa msaada. Akasema, kumbe wewe hufai. Akamwacha pale, kama alikufa, kama hakukufa, mimi na wewe hatujui. Kwa hiyo inatufundisha nini? Kuna kipindi Yesu anakuja ndani ya maisha yako wewe ili akusaidie changamoto zote unazopitia, mizigo yako yote ulio nayo, mizigo ya uzinzi, mizigo sijui ya ukahaba, mizigo sijui ya kuvunja sabato, mizigo sijui ya changamoto za aina gani, kila aina yote ya mizigo akusaidie, lakini wewe hutaki kutua huo mzigo. Ni nini inakusumbua, ndugu yangu? Sasa Yesu yuko mlangoni, anasema, jamani, njooni wote walemewao na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Ndugu yangu, leo hii ni muda wa kujitoa. Huu ndio muda mwafaka. Usiangalie sijui mama, usiangalie baba, usiangalie shangazi, usiangalie nani. Huu ndio muda utasimama na nafasi yako. Mzigo wangu mimi, mtoto wangu hata kuja kubeba. Mzigo wangu mimi, mume wangu hata kuja kubeba. Ni mimi mwenyewe ndo nangangania nao na napatia Yesu. Sasa ndugu yangu, siku hii ya leo, fanya maamuzi. Mzigo ulionayo usiunganganie. Kwa sababu siku Yesu atakuja, ndugu yangu, tutakosa ule ufalme wa mbinguni, tutakosa yale manono ya inchi. Eh? Nini nakusumbua, nini nakusonga? Yesu ameshaleta gari, njooni, nimekufa kwa ajili yenu. Nimemwaga damu kwa ajili yenu. Nimekuja kuwakomboeni mimi. Njooni niwapumzishe ili mpate raha ya milele ambayo yani haitakuwa na mawaa, hakutakuwa kuumwa, hakutakuwa kuugua, hakutakuwa shida za changamoto za aina nini, hakutakuwa chochote kule. Njooni nanyi mtaurithi ufalme wa mbinguni. Ndugu yangu, leo hii ninakusifu rehema za Mungu. Tujiangalie mimi na wewe, ni wapi tumekosea, ni kamzigo gani tunangangania ndani ya vyumba vyetu, ni kamzigo kaumbea wa mama.
Nikamzigo ka kuto kusamehe wengine, nikamzigo ka kiburi, nikamzigo ka nyumba ndogo, nikamzigo ka kudanganya wasichana wa watu, nikamzigo ka kuweka promise na hautaki kuikamilisha hiyo promise. Yesu anasema njoo, we achia tu na mimi nitakupokea, nitakuosha na damu yangu ya thamani iliyomwagika pale msalabani. Ndugu yangu, siku hii ya leo ubarikiwe popote pale ulipo, popote pale unaposikia sauti ya dada yako, sauti ya mwanamke mwenzako. Amen. Na kuomba kwa rehema za Bwana tujaribu kujisafisha. Tujaribu kujitoa kikamilifu ili Bwana atakapokuja na sisi tupate kibali cha kuurithi ufalme wa milele. Mbarikiwe sana. Amina. Siku ya leo iwe siku ya mibaraka kwenu na kwangu, ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Amen. Tuseme amina tena kwa wingi, tuseme amina kwa wingi. Basi, amen. Nawashukuruni sana ndugu zangu, namshukuru sana Martha, umejitahidi leo, umenitoa kwenye mahala ambapo nilikuwa na nimefika katika level nyingine. Mungu akubariki sana. Amina. Mungu akubariki. Mimi nimedokoa, tusiwe wapenina wa siku hizo. Bali wa siku ya leo tuwe wa ana wa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mungu akubariki sana. Amen. Somo nzuri. Amen. Somo ambalo waliokuja nyuma, kichwa cha somo kilikuwa hiki hapa, ukiangalia kwenye screen, ambacho kinasema imani katika changamoto unazopitia. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Aliyokuwa ametupa somo na leo anaitwa Ziki Martha, lingine mtamlizia hapo. Mungu awabariki sana ndugu zangu, tumkaribishe mwimbaji wetu ambaye ametufungulia somo na tupe wimbo tuweze kuburudika, alafu tuingie katika ombi, atamalizia na wimbo mwingine. Karibu, ombeni. Ombeni, huu muda wako, tunasubiri wimbo wako utubariki tena. Karibu. Umetoka mbali sana, umbali mrefu, umekata tamaa. Mbele unaona giza, hakuna mwanga, wajuta usingezaliwa. Usivunjike moyo, usihuzunike. Bwana anakutazama, anaenda fanya njia. Mbali sana, umbali mrefu, umekata tamaa. Mbele unaona giza, hakuna nuru, wajuta usingezaliwa. Usivunjike moyo, usikate tamaa, usisononeke. Bwana anakutazama, anaenda fanya njia. Thamani yako anayejua yuko juu. Hawa wanadamu wanajisumbua tu. Wewe tulia, tulia.
Bwana anakutaza na anaenda fanya njia. Thamani yako anayejua yuko juu. Hawa na damu wanajisumbua tu. Wewe tulia, tulia, usikate tamaa. Bwana anakutaza na anaenda fanya njia. Japo teseka na shida za dunia, shetani akusonga akukatishe tamaa. Usivunjike moyo na usikate tamaa, na hebu songa mbele. Bwana anakutazama, amekwisha fanya njia. Japo wateseka na shida za dunia, shetani akusonga akukatishe tamaa. Usivunjike moyo, usirudi nyuma. Bwana anakutazama na amekwisha fanya njia. Thamani yako anayejua yupo juu. Hawa wanadamu wanajisumbua tu. Uwe tulia, tulia, usikate tamaa. Bwana anakutazama na anaenda fanya njia. Thamani yako anayejua yuko juu. Hawa wanadamu wanajisumbua tu. Watulia, tulia, usikate tamaa. Bwana anakutaza na anaenda fanya njia. Thamani yako anayejua ni Mungu tu. Hao wanadamu wanajisumbua tu. Wewe tulia, tulia tu, usikate tamaa. Bwana anakutazama na anaenda fanya njia. Amen. Amina. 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 Sana. Ubarikiwe sana. Amina. Tuombe mzee aweze kutupa ombi la somo la leo. Alafu kabla ya somo, samani, kabla ya ombi, tutamuomba tena ombeni atumalizie na wimbo kufunga ibada ya leo. Karibu mzee. Tupige magoti, tumuombe Bwana, tumupe heshima na uwezo wake. Data wa twese uri mu ijuru, ntareka gushima ku bitangaza dukorera. Wewe niwe kibirengeye kizima, ibintu byose biri muri iyi si. Twebwe bana b'abantu tugomba kwigira ngo nitwego abanyabushobozi bwavyo. Iyi si tukagomba kwigira ngo nitwego nyine bene iyi si. Isi si yacu ni Uhoraho. Kandi Yesu mwenyewe ni Imana, niwe waruza kuyirimbura. Kubw'ibyo rero, uwatubariye ijambo ry'Imana yagize neza. Amajambo yatwigishije nimba twayategeje tukayumviriza, nayo ingirakamaro. Agiye kutuvugurura iyo twari twanyegeye
dufise intege nke kubw'ibyo rero enda tubyuke yavuze yuko umuntu wese umwana aragatwe kiwe mu kuja mu bwami bw'ijuru angaha turi kwibukanya kuko turi hamwe nk'uko byanditswe bitubwira twibukanye mugabo kujya mu ijuru nagatwe k'umuntu kubw'ibyo data wacu mushiki wacu yatwigishije yagize neza koze imana imuhezagire kubw'ibyo iri sengesho n'iryo gushimira uhoraho aduhangaze aduha inkomezi n'ubushobozi muhemu wiwe w'ukuri amuducunshuburire atwikoreshereze tube ibikoresho byiwe gushika aho azonzira azosanga atakumaramara dufise nk'uko ibyanditswe byiwe bivuga arosange dufise ikibare nk'uko umugisha yabivuze wabugize neza mwami w'amahoro ibisigaye turari mu mahoro yawe ejo tubyuke turi amahoro twishima ko turi kumwe nawe kuko turi kumwe nawe gushika duza tuzohezereze isabato tuyihaheze ejo turi mu buntu bwawe n'imbabazi tunezerewe murakoze abo turi kumwe bose ku murongo mugize neza kandi mwaje muri benshi nanezerewe cyane rwose navyo mbiterura izina ry'imana rihimbazwe rikasabye amenike byinshi tutsibutse kugusaba nabyo urashishikara kubitwongerereza mu izina ryawe yesu amen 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 natsi bwana yesu asifiwe amen jameni ni wangapi wamekuwa leo amen tufanye mikono hivi waliofurahia somo la leo wale ambao wako kwenye live hatuwezi tukawaona, lakini Roho Mtakatifu anawaona. Hata ukipandisha mkono, Mungu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Basi dada yetu, Mungu akubariki sana kwa somo la leo. Basi nimeona kamera yako umeisimamisha, ungebaki vile ilivyo tukuone vizuri, na furaha ambayo ulikuwa nayo kubwa sana kama unavyotusikia huko. Basi ndugu yangu, tumuombe tena mwimbaji wetu wa siku ya leo ambao alikuwa katika kipindi hiki, atufungie na wimbo wa mwisho ambao ameuandaa wa kufunga kipindi hiki, alafu tuweze kumaliza kipindi hiki cha leo. Karibu. Je wewe kweli ni Mkristo au mfano wa Mkristo? Je, matendo yako kweli yafanana na matendo ya Mkristo? Je, wewe kweli ni Mkristo au mfano wa Mkristo? Je, matendo yako kweli yafanana na matendo ya Mkristo? Kuenda kanisani sio Ukristo, kubeba Biblia sio Ukristo. Jichunguze, je, mienendo yako inafanana na unavyosema? Je, matendo yako kweli yafanana na matendo ya Mkristo? Kuenda kanisani sio Ukristo, kubeba Biblia sio Ukristo. Jichunguze, je, mienendo yako inafanana na unavyosema? Je, matendo yako kweli yafanana na matendo ya Mkristo? Thank you.
ishi kama livyo ishi. Nipo watu watatambua kwamba wewe ni Kristo. Kuwata nyayo zake Yesu, uishi kama livyo ishi. Nipo watu watatambua kwamba wewe ni Kristo. Kuenda kanisani sio Kristo. Kubeba Biblia sio Kristo. Jichunguze je, mienendo yako inafanana na unavyosema? Je, matendo yako kweli yafanana na matendo ya Kristo? Kuenda kanisani sio Kristo. Kubeba Biblia sio Kristo. Jichunguze je, mienendo yako inafanana na unavyosema? Je, matendo yako kweli yafanana na matendo ya Kristo? Kuenda kanisani sio Ukristo. Kubeba Biblia sio Ukristo. Jichunguze je, mienendo yako inafanana na unavyosema? Je, matendo yako kweli yafanana na matendo ya Kristo? Kuenda kanisani sio Ukristo. Kubeba Biblia sio Ukristo. Jichunguze je, mienendo yako inafanana na unavyosema? Je, matendo yako kweli yafanana na matendo ya Kristo? Kuenda kanisani sio Ukristo. Kubeba Biblia sio Ukristo. Jichunguze je, mienendo yako inafanana na unavyosema? Je, matendo yako kweli yafanana na matendo ya Kristo? Kuenda kanisani sio Ukristo. Kubeba Biblia sio Ukristo. Jichunguze je, mienendo yako inafanana na unavyosema? Je, matendo yako kweli yafanana na matendo ya Kristo? Jichunguze je, mienendo yako inafanana na unavyosema? Je, matendo yako kweli yafanana na matendo ya Kristo? Amina. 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 Barikiwe sana, barikiwe. Basi, ombeni, tunakushukuru sana, ombeni, tunakushukuru sana. Mungu akubariki. Mungu aendelee kukuzidishia kipaji chako cha nyimbo. Amina. Uweze kuwabariki wengine isipokuwa sisi tu na wale wanaofuatilia kwenye Facebook. Ninatumaini kubwa sana wanabarikiwa. Mungu akubariki sana, ombeni kwa kipaji ulichokuwa nacho. Kama jinsi nilivyosema, huu ndo anaitwa Ombeni. Gideoni. Na ukienda kwenye Facebook, YouTube, ana channel ya YouTube yake, kuna nyimbo nyingi pale. Yoyote yule akienda kwenye YouTube yake anaweza kaandika Ombeni Gideoni, au andike Gideoni Ombeni, utampata kwenye YouTube. Na usisahau kubonyeza ili anapotia wimbo subscribe, unafikia kwenye simu yako kila anapotia wimbo mpya. Mungu akubariki sana Ombeni. Na sio leo tu, hajaishia leo.
tunaye siku za mbeleni, ana nyimbo mpya anakwenda kutuletea, na tutakuwa pamoja siku za mbeleni, ataendelea kutupa nyimbo, na kuna waimbaji wengine pia wanakuja hivi karibu, lakini leo tulikuwa naombeni, Mungu akubariki sana, ambaye yupo hapo, anaishi Iowa, Sur Rapid. Mungu akubariki sana naombeni. Na ndugu zangu, kwenye kamera hii, kama mnavyomuona huyu hapa, jina lake ni hilo hapo, anaitwa Stefano, lingine mtamalizia huko, naye yuko North Dakota. Mungu akubariki kwa siku ya leo ambao umekuja na huyu, tutakuja kuongea ya kwake baadaye hapo, lakini Mungu akubariki sana kwa kuja. Na hapa tuna ndugu yetu ambaye wapo New York, hawa mnapowaona hapa wamekaa kule wakiwa wanatufuatilia, na wao wako New York, Buffalo. Pia tunao ndugu zetu hapa, na huyu hapa leo amejiunga nasi, yupo Canada, anaitwa Maurice Bukuru, yuko Canada, anaendelea kutufuatilia na yupo katika maandalizi ya ubatizo pia. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuna mwingine. Tuna mwingine ndugu yetu hapa, mnapomuona hapa, huyu tuko naye kitambo sana pia, na yeye jina lake anaitwa James, na yeye pia yuko Canada. Mungu akubariki sana. Leo tumekuwa pia huyu sasa amekuwa mkongwe, japo anakuja chelewa, lakini anaitwa Tabita akiwa huko Canada pia na yeye. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuna mwingine hapa leo, jameni, tusemeje kwa Martha? Haya, huyu ndo ametupa somo la leo, ubarikiwe sana. Na sisi hapa mnapotuona hapa, hapa tupo nyumbani, ambaye ni sisi tumeendeleza matangazo haya ambayo umeyapata. Wengine wamechoka choka hapa, lakini wamechoka katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa kuwa Mungu anasema kwamba ukichoka lakini usitoke hapo. Basi Martha, nimesema sijasema mahali anapoishi, anaishi na yeye kutoka, anatokezea New York, Buffalo. Mungu akubariki sana. Basi tuna mwingine hapa lakini hawezi kaonekana, naye yuko yuko Florida, na jina lake ni hilo hapa, anaitwa Agostino, lingine mtamalizia, na yeye yupo pia huko Florida. Bwana Yesu asifiwe. Na tuna wengine ambao hawawezi wakaonekana kwenye screen hapa, lakini mimi ninawaona huku nikiwa studio. Tuna John Bosco, na yeye anatokezea Buffalo. Samani anatokezea Colorado, anaishi Colorado pia, yuko hapa lakini hawezi kaonekana kwenye screen. Basi tunaye ndugu yake pia yuko hapa, anaitwa Moise na mke wake kipenzi. Hawa waachali, ndugu zangu, hawa kila siku wako kwa pamoja, wanaonyesha kama hata na mbinguni watakuwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Nao wanaishi hapo Colorado, na wao wanaishi Colorado pia. Yule ambaye nimesema Bosco, huyu ni mkubwa wake, wanatoka tumboni moja. Bwana Yesu asifiwe. Basi ndugu yangu, leo tumekuwa na furaha kubwa sana. Mungu awabariki wale ambao wanatufuatilia kwenye live. Tuonane kesho mida ya saa 11 ndio tunaanza, kwa wale ambao wanatufuatilia tunaanza saa 11 kesho mpaka saa 2. Basi ndugu zetu, karibuni sana kesho. Amani ya Mungu iwe pamoja nanyi kwa wale ambao mko tufuatilia.